technology. That conversation coming to you in just but a few. But let's recap our top stories, all emanating from the sights we saw yesterday in regards to the anti-government protests. Now, in regards to that, leaders from President William Ruto's stronghold have expressed frustration over the ongoing demonstrations by the Gen Z, urging the president to fully exercise his constitutional powers to address the protests. The leaders from the North Rift region, led by Sigor MP Peter Lochakapong, West Pokot Senator Julius Murgor, and Kapenguria MP Dr. Samuel Moroto, have called on the youth to await until 2027 election to confront them, rather than disrupting and undermining the duly elected president. Amesema jana juzi ya kwamba enough is enough, na tunataka, tunaomba president aseme neno hilo na atekeleze neno hilo, na hakuna haja kusema tena. Sasa tenda. Hii mambo ya majensi ambaye sasa wanasema wana viongozi na kila wakati wanatokelezea na dimbani mpya, ni kumaanisha kwamba sasa hawa ni kama spirit, ni kama hewa, hatujui tutadili na nini. So kwa hivyo imefika mwisho, na mimi nataka niambie Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais wa Kenya vile aliapa aweze kulinda watu na mali yao kwa kutumia nguvu yote ile wakeja walipatie. So hii maneno ya kufukuzana na hewa ikuja ikome. Wherever you are, think about the country, think about yourself, think about your own personal security, because when this country burns, no one will be safe. Sisi wote tutatoroka. Bora wale wote Kenyatta alimaliza tamu yake, Moya akamaliza yake, Kibaki akamaliza yake, hata nilikuwa katika serikali yake pia, nani Uhuru akamaliza yake. Why this one here? Kwani kuna jamii fulani wanafikiri hawa bila hawa Kenya iweze kuwa? Hakuna tena kukurudi barabarani. Hakuna Kenya, Ruto ako na uongozi bora katika nchi hii, katika dunia mzima. Hii mchezo akuja kuchezea sisi kidogo hapa, wafunja hii, funja hii, tumesema no na la. Kwa Kenya mzima usijaribu kesho. Na wakati mwingine sisi tumetomsheka na Ruto, rudisha wale ministers wote. Hakuna mwenye alikuwa amefanya makosa.